wewe waweza kuwa una right, waweza kuwa wasema point ya ukweli, wazungumza kitu cha ukweli, lakini ule uzungumzaji wako watu wakakataa kile kitu unachokitaka. Sina haja kutoa mifano, karibuni imetokea. Wewe waweza kuwa una dhati waungua ndani ya moyo wako, wasema kitu cha ukweli, lakini ule usulubu wako uliosema ukafanya watu wakakataza, wakakataa kutii ile amri yako. Kwa hivyo kuwa na upole katika kuamrisha jema, kuwa na upole katika kukataza ovu. Na wewe mwenye kusikia, ikiwa yeye amekosea katika usulubu, amekosea, amekutukana, amenini, usishike ile ile tukano lake. Usiangalie ile usulubu wake. Ikiwa wewe mwenye akili, mwenye kusikiza, mwenye kuzingatia, utaangalia je, ile pointi yake ni kweli ama ni urongo? Iko ama hakuna? Usibaki tu kwenye hamish, kwenye margin. Ah, mbona anasema hivi? Ametutukana, ametuamrisha kwa vibaya. Yeye alikuwa atumia usulubu mzuri, hakufanya. Wewe mwenye kuambiwa kuwa mzuri, usishike pale alipokosea yeye, shika lile pointi yake, ilikuwa ni nzuri ama ni baya. Kwa hivyo katika kuamrisha jema na kukataza ovu, tuambiwa tutumie upole, tutumie rifq. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika Qur'ani, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'idati al hasana, lingania katika njia ya Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa upole, kwa utulivu, kwa njia ya hikma, kwa mawaidha mema. Usitumie nguvu zako, usitumie, hata kama ni baba nyumbani waweza kuwa atakuamrisha jema, lakini tumia uslubu mzuri. Waweza kuwa ni kiongozi, watakuamrisha watu kitu, kataza watu kitu, kweli una nia nzuri, lakini ukakosea katika uzungumzaji wako, ukakosea katika uslubu wako, tumia uslubu mzuri. Na pia nasema tena, wewe mwenye kusikia kile unachoambiwa na kiongozi wako ama na mwanachuoni wako ama na yoyote ambaye kwamba akutakia zuri, usishike tu mbona anasema hivi, mbona ankosea huku, mbona amfanya na hivi. Wewe shika ile point anayokuambia, kweli ni point ya maana, edheka, zingatia, sikia, fanyia kazi, kwa sababu hutofaidika kitu ukianza kumkejeli, kumtoa makosa, mbona anasema hivi, anasema hivi. Ikiwa alozungumza ni fact, chukua fact kama ile, achana na uslubu wake. Yeye amekosea na wewe usikosee. La takunu